Haya, haya, karibu sana. Edo ya, habari senu nyonyi yote. Ero naniona kwa TV yako, asante sana. Iko wimbo ya Kikuyu, nimefikiria mambo ya hiyo wimbo. Naona hiyo muimbaji aliimba kitu ya maana sana. Na kama Wakenya sahi wangesikia hiyo maneno, kwanza hao wakubwa, wako na cheo na wako kwa serikali, ingeweza saidia sana sisi kwa sababu kuna watu walicheza sana. Hii wimbo inaendaka hivi. Ilikuwa inaimba aje? Ilikuwa inaimba. Ngire dikana digino yene. Kitu kama hiyo. Hiyo sijui ni ya Henry Waweru. Hiyo yuko. Ya Orugogoyo. Iko sawa sawa. Hii wimbo inasema afadhali kukura jasho yako kuliko kukura vitu hata uende nazo ukue uko na mali mingi na wewe umekaa vizuri, lakini ni vitu ya wisi. Wisi imelaniwa. Ujue Biblia, Mungu, wisi ulinaniwa. Na nikuulize kitu moja. Kama kuna mwisi uliona aliiba vizuri akafaulu, uwezi kuona. Ukiangalia uwezi wengi ni wale wameiba mali ya watu na mali ya umma. Wewe umepewa na Wakenya kazi, wewe ni mbunge, wewe ni senator, wewe ni president, wewe ni vice president. Umepewa kazi na watu, kazi yako ni kuiba. Afadhali uachie watoto yako kazi ya jasho yako. Maana hiyo ndio itakuwa baraka kwao. Hii zingine ni waisi tupu na uisi imeraniwa. Muliona kama washosho waliiba, wengine walikuwa naitwa Bernard Madheri wakaiba. Kuna wezi suku walikuwa hapa na wengine wanaitwa Ndogo na wengine washosho. Enzi ya Moi kama wewe naweza kumbuka. Ero ukiangalia watu wengi sana, hata wengine viongozi wengi sitawataja na majina hapa. Wengi walikuwa kwa hii inchi yetu, wametuibia mali na wengine hata hiyo mali unaona tu inasaparatika. Hata wao watoto wasaidiki. Sasa ni mzuri wewe usikue muisi, uisi imelaniwa na uisi imelaniwa. Kwa hivyo tafutia watoto, hata kama wewe naenda kununua proti, nunua proti genuine. Wacha kununua proti za mitaro na proti ya kunyakanya watu na proti ya kuua watu, hiyo yote imelaniwa. Afadhali maskini anakaa na amani kuliko tajiri. Ukae kuwa tajiri na ukae na mashida yako na uachie mpaka familia na watoto yako raana. Uwisi ni mbaya na umelaniwa na Biblia. Shika.